Na hii ndio lunch. Sorry, sorry. Lunch iko wapi? Umeshakula lunch. Unatafuna tu miwa. Umetoka job? Sina job. Una job? Unajisaidiaje? Nijipata kibarua. Kama leo ni mkasa. Leo umekosa kibarua. Ndio hiyo mzigo yako. Hiyo ni? Mzigo yangu. Na tunaweza enda lunch. Unibayega kitu. Unibayega kitu. It's okay. Can you manage this one? Usikule miwa sana. Wajua too much of nini? Of sugary things, eh? Takumeza hapo mbeleni. Can you manage that one? Thank you so much. So, kama bado unatafuta kazi, I don't know utaipata lini, you can manage that one for like 1 week, eh? Okay, thank you very much. If you add this one, how much is this total? Asante bro, asante. Thank you so much. So, naomba, utoke hapa, uende lunch. Eh? Thank you. Thank you. Thank you so much.